Habari za muda huu tena, tunaendelea kuangalia sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaingiza maksi za wanafunzi kwenye mfumo huu wa newvemo.com. Ili kuweza kufanikisha hii ni video muhimu sana na inatakiwa uangalie mwanzo mpaka mwisho ni jinsi gani sasa ambavyo utaweza kuingiza maksi za wanafunzi kwenye mfumo. Hivi ndivyo ambavyo mfumo unavyokuwa, na kama mfumo ndivyo unavyokuwa, basi tuweze kuangalia ni jinsi gani sasa ambavyo unaweza kuingiza alama. Cha kwanza kabisa, ili kuweza kuingiza alama, utaenda kwenye menu ambayo inaitwa data entry. Ukishafika kwenye menu ambayo imeandikwa data entry, kwa chini utakutana na option mbili ambapo kuna kuwa na normal max na practical max. Kwa mfano mimi nahitaji kuingiza tu alama za wanafunzi ambazo inakuwa ni normal max. Baada ya hapo nitabonyeza kwenye normal max, nitaona kuna option mbili tena ambapo kuna ordinary level na advanced level. Kwa kuwa nahitaji kuingiza alama za ordinary level, basi nitabonyeza ordinary level. Nikishabonyeza ordinary level kama jinsi inavyozidi kuonekana hapo, basi itabidi nichague, je, nahitaji kuingiza alama za wanafunzi wa kidato gani? Labda nahitaji wanafunzi wa form 1. Wanafunzi wa form 1 stream gani? Labda ni stream A. Kama ni stream A, baadaye utachagua somo. Kama ni civics, baada ya hapo utaona mwanafunzi hapo wa kwanza anaitwa Amina Lameki Daudi. Kama tulivyosema tu mwanzo kwamba majina haya basi utaweza yani zile script zako itabidi uzipangilie kwa majina, kuanzia wenye majina A wa kike wanaanza wa kike, baadaye wanafuata wa kiume. Kwa baada ya hapo kwenye hiki kiboma ambacho kimeandikwa maxi, utakuwa unaweka alama za mwanafunzi. Kama amepata 87 somo la civics, then unabonyeza enter kwenye kompyuta yako. Ukishabonyeza tu enter kwenye kompyuta yako, basi mfumo wenyewe moja kwa moja utaenda kwa mwanafunzi anayefuata. Mwanafunzi anayefuata ni Christian Donat, na yeye utamwekea alama zake, then unabonyeza tena enter. Utaenda unafanya hivyo kwa madarasa yote, kwa kila mwanafunzi utamwekea labda kapata 98. Kwa utakuwa unaenda unafanya hivyo kwa kila mwanafunzi, na ukihitaji kubadilisha somo, labda nataka somo jingine uweze kuwekea alama, utaenda unabadilisha hapa. Na ikitokea kwamba labda kwa mfano hapa tuendelee kumwekea huyu alama mpaka mwisho, kwa utaenda unafanya hivyo kwa wanafunzi wote mpaka pale mfumo utakapofikia mwanafunzi wa mwisho. Utaenda unafanya, kwa mfano hapo imeshakwambia undefined, inamaanisha kwamba yule aliyepita basi ndio mwanafunzi wa mwisho. Ukihitaji kuona taarifa hizi ulizomaliza kuingiza alama, basi utakuja kubonyeza sehemu iliyoandikwa review list. Ukishabonyeza kwenye review list, basi utaangalia hapo ndio maksi za wanafunzi wote. Utaambiwa kabisa kwamba hii ni subject, ni civics, ni score sheet for nani practical max. Utaambiwa jina la mwanafunzi, registration number yake. Kwa baada ya hivyo utaweza kuona kwamba kuna Amina Lameki Daudi ambayo sex yake ni wa kike, klasi, stream yake na max aliyopata, basi na grade ya max hizo alizopata zitaweza kuambatanishwa hapo. Kwa hiyo ndio score sheet ambapo unaweza ku review alama ulizomaliza kuziingiza kwa muda huo. Baada tu ya kuweza kufanya hivyo,
kuna vipengele vingine hapa kama vinavyozidi kuonekana. Kwa mfano, kuna sehemu pameandikwa NT. NT maana yake ni not taking. Kwa mfano, labda kuna physics, somo labda la physics, labda huyu Amina Lamek Daudi hasomi somo la civics, la physics, basi utaweka tiki hapa. Ukishaweka tiki, hiki kiboma cha alama basi kitajifunga. Kikishajifunga, ili kwenda mwanafunzi anayefuata, basi itabidi ubonyeze kwenye hii button hapa. Ukishabonyeza kwenye hiyo button, basi mfumo wenyewe utaenda moja kwa moja kwa mwanafunzi anayefuata, ukimtafasiri kwamba Amina Christian Dona Amina. Kwa mfano, ukireview hii physics hapa, utaona itakwambia Amina Lamek Daudi kwa somo hili la physics H, maana yake hafanyi, kwamba hilo somo hafanyi. Kwa baada ya kufanya hivyo, utaona kwamba huyu mwanafunzi ambaye ni Amina Lamek Daudi, kuna simbo kabisa ambayo inaonyesha kwamba mwanafunzi huyu basi hafanyi hilo somo, yani hasomi kabisa. Kwa alama hiyo, kwa hiyo inatambulisha kwamba huyo mwanafunzi hilo somo halisomi. Hata kama ukisema kurudi nyuma hapa, basi itarudi, lakini ikiwa imehakikisha kwamba Amina Lamek kunakuwa na tiki hapa, kwa sababu hilo somo hafanyi. Lakini ikitokea kwamba labda huyu Amina Lamek hilo somo analifanya, takiwa alisome, lakini tu huyu Amina Lamek amekaidi kwamba hakuwepo, basi itabidi uweke tiki kwenye sehemu ambayo imeandikwa ABS. ABS tafasiri yake ni kwamba absent, kwamba wakati mtihani ukifanyika huyu mwanafunzi hakuwepo, basi na mfumo kabisa utakuwa umemnoti huyo mwanafunzi kwamba huyu mwanafunzi alitakiwa alifanye hili somo, lakini alikaidi, hakuwepo, aidha alikuwa anaumwa na sababu zingine kadha wa kadha. Baada ya kufanya hivyo, kwa mfano hapa tumeingiza somo la civics, marks zote zikawa zimekamilika, umeona. Kwa hata kama mwanafunzi labda ulikosea kumuingizia alama, labda tuashumu kwamba ukireview hapa, utaona mwanafunzi wa mwisho ni Hamidu Ali Juma, tumemwekea 57, wakati huu mtihani alipata labda 100, inabidi tumbadilishie. Kwa hiyo tunaweza tukachukua namba yake hii hapa 10. Utachukua namba 10 yake, utaweka hapa, then unabonyeza go. Basi ukishabonyeza go, huu mfumo moja kwa moja utaenda unamtafuta Hamidu Ali mwenye namba 10 ili uweze kumbadilishia alama zake. Utaona kwa mfano hapa, baada ya kubonyeza go, imeenda moja kwa moja kwa Hamidu Ali Juma, ambayo imekwambia hapo umemwekea 57, wakati huyu alipata 100 mtihani huu. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, utabonyeza enter. Ukishabonyeza enter, basi mfumo moja kwa moja utakuwa umebadili ama umeweza kuhalili marks za Hamidu. Ukija refresh page, utaona tayari marks za huyu Hamidu zimeweza kubadilika na imekuwa 100. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuingiza alama za wanafunzi kupitia mfumo wa NewVemo. Na baada ya mwalimu kumaliza kuingiza alama zote, anatakiwa aweze kubonyeza submit your work. Akisha submit your work, kazi yake ambayo ameweza kuingiza alama, basi mwalimu huyo hatokuwa tena na uwezo wa kuingiza alama kwenye hicho kidato, kwa hiyo stream na hilo somo, hataweza tena kuingiza alama. Na hii ni kwa ajili ya security, kwamba mwalimu kuepuka labda akiwa nyumbani anaweza kubadilisha alama za mwanafunzi. Akisha submit hapo, basi hatakuwa na uwezo tena wa kuingiza alama, aidha
mpaka aweze kufunguliwa na mkuu wa shule au mtaaluma ili aweze kuingiza hizo marks kwa mara nyingine. Na akishabonyeza submit, basi ataambiwa kwamba by submitting this examination it means that you will not be able to feed more marks for the class and the subject selected thereof. Do you want to continue? Itabidi akubali. Akishakubali hapo, sasa hivi hata kama nikisema kurefresh hii page yangu, nikisha refresh nikasema labda form 1A somo la civics inahitaji kuwaingizia alama, italeta hapo alama zake, ila ukibonyeza enter inakataa kuweza kusave zile taarifa, ikisema kwamba the student with the registration number here hapo found to have his or her stream locked for data entry in the selected class in the subject. Kwa hapa mwalimu hawezi akabadilisha taarifa za mwanafunzi kiholela. Na pale inapokuwa imekamilika kabisa uingizaji wa alama masomo yote, madarasa yote na compilation ikafanyika, basi mkuu ama mtaaluma itabidi aende kwenye settings, na kishafika kwenye setting, basi itabidi data entry process aiweke closed, then ana save ili kuwazuia walimu hao wasiweze kuingiza alama kiholela. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaingiza alama za wanafunzi wote. Kwa utakuwa unaenda unachagua class, then stream, then na somo, utaenda unachagua masomo yote. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaenda unaingiza alama somo moja baada jingine, na kila unapokuwa unamaliza kuingiza alama una submit hiyo kazi ili kuepusha mwalimu yeyote yule kuweza kubadilisha alama za hilo somo husika. Asante kwa kunisikiliza. Kwenye video inayofuata tutaangalia ni jinsi gani sasa ambavyo unaweza ukaingiza marks za practical kwa ngazi ya O-level. Kama kuna masomo ambayo wanayafanyia practical, basi jinsi gani unaweza ukayaingizia marks. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike video hii. Asante.